Bado tuko katika taarifa ya habari, mtazamaji wa TBC1, ni kufahamisha tu katika taarifa yetu ya habari ya awamu hii ya pili ya Jambo Tanzania asubuhi hii tunaungana moja kwa moja na Enoch Bwigyane ambaye yuko kule Ukara Ukerewe mkoani Mwanza ili tufahamu nini kinaendelea. Utakumbuka taratibu za mazishi zinaendelea, mazishi yanatarajiwa kufanyika hii leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye mgeni rasmi huko Ukara Ukerewe. Enoch Bwigyane, kama unatupata vizuri, tafadhali tuambie nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Na ana masioke kinachoendelea hivi sasa hapa katika kijiji cha Bwisia kwenye kisiwa hiki fukwe wa Ukara. Nimefika katika eneo la tukio, unaposhuhudia hapa nyuma yangu ndio eneo ambalo kile kivuko cha MV Nyerere kilipinduka siku takribani 4 zilizopita. Na mapema asubuhi tumefika hapa, vikosi vya ulinzi na usalama kwa pamoja vinashirikiana kuendelea zoezi la uokoaji. Na tayari hadi wakati huu miili mitatu imeshapatikana ikielea, miwili upande wa pili kule na mmoja umeokolewa hivi punde upande wa hapa. Kwa hivyo jumla inafikia miili 221 ambayo ishapolewa hadi wakati huu. Na zoezi bado linaendelea. Ukitazama hapa tulipokuwa wakati zoezi linaendelea hapa la vikosi vya ulinzi na usalama, upande wa pili kule, mpiga picha wangu bwana Mbaga atatuonyesha upande wa pili kule, ni mita chache kutoka hapa, kama mita 50 hivi, kuna eneo ambalo yameandaliwa makaburi ya pamoja ambapo marehemu wale walipoteza maisha katika tukio la ajali ya kivuko cha MV Nyerere ndipo watapumzishwa pale, ndio itakuwa nyumba yao ya milele. Kuna makaburi mengi yameandaliwa pale, na kama taarifa yetu ya habari ulipozungumza kwa studio ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa atazamia kuwa mgeni rasmi kuanzia saa 2 asubuhi ya leo, ndio zoezi zima litaanza hapa. Lakini hapa katika fukwe ya Bwisia kwenye kisiwa hiki cha Ukara bado zoezi lingali likiendelea la kuopoa ama kutafuta miili ya Watanzania wenzetu. Kwa hivyo miili mitatu ya asubuhi ya leo ambayo imepatikana na miili mingine ya jana ambayo taarifa itolewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba ni miili 218, jumla inafikia miili 221 ambayo tayari imeshaopolewa katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Ana Masioke. Pengine Enoch Bwigyane, umezungumza hapo katika mazungumzo yako upunde tu kuhusu makaburi pia hapo ya pamoja. Pengine taratibu zikoje kwa wale ambao wameshatambua miili ya ndugu, jamaa pamoja na marafiki zao? Utaratibu utakuwaje sasa katika maziko? Serikali jana ilitoa taarifa kupita kwa mjumbe wa kamati na uratibu shughuli nzima ya uokoaji hapa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela, ni kwamba baadhi ya miili ambayo inatambulika na ndugu wa marehemu wanapatiwa miili yao waende kuizika. Lakini kwa mujibu wa taarifa ama agizo ambalo Mheshimiwa Rais alitoa, kila familia ambayo ina marehemu ambaye alikuwepo katika kivuko hichi wanapewa ubani wa shilingi 500,000. Kwa hivyo wale ambao wametambua ndugu zao wanakwenda kuchukua miili yao na kwenda kuwazika, lakini kuna wengine ambao bado miili yao, miili ya ndugu zao hawajaitambua, wale ndio taratibu unafanyika katika makaburi ya pamoja pale, ambapo zoezi zima litafanyika pale kwa miili ambayo haijatambulika ndio itapumzishwa pale, maana mwili unazidi kukaa unazidi kuharibika pia. Na hapa kuna hospitali kubwa na Masioke, ni kijiji kidogo tu cha Bwisia kina kituo cha afya. Kwa hivyo wale ambao hawajatambua miili ya ndugu zao, basi utaratibu unafanyika kwa serikali kuwazika kwa taratibu zote na heshima zote kwa mujibu wa imani zao, na ndio tukio zima litaanza hiyo saa 2 asubuhi leo, na mgeni rasmi tukimtazamia hapa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Umezungumza kwamba wale ambao tayari miili imetambuliwa na ndugu jamaa pamoja na marafiki watazika kwa taratibu zao. Vipi katika zoezi la kutoa heshima za mwisho, utaratibu kwao umeandaliwaje pengine wa kutoa heshima za mwisho, zoezi ambalo pengine natarajiwa kufanyika leo hivi majira ya saa 2 za asubuhi? Serikali haijatoa taarifa yoyote ana hadi sasa juu ya kama kutakuwa na ratiba namna hiyo ya kutoa heshima za mwisho. Lakini kutoa heshima ya mwisho si lazima uone mwili ana. Hii mwili inafahamika, imehifadhiwa kwa utaratibu mzuri. Maiti inabidi ipewe hifadhi yake vizuri. Kwa hivyo heshima ya mwisho kupita, hata ukipita tu mbele ya jeneza umetoa heshima ya mwisho, si lazima uone mwili. Kwa hivyo ratiba imepangwa vizuri, ndio maana inaanza mapema asubuhi ya leo. Kutakuwa na dua, kutakuwa na sala hapa, viongozi wa dini watakuwepo. Zoezi zima limeratibiwa vizuri sana kama serikali ilivyozungumza.
lakini pia licha kwa mazoezi natarajia kuwa likienda vyema na itamalizika kwa usalama kabisa hapa, ni kuvipongeza zaidi vikosi vyote vya ulinzi na usalama ambavyo kwa pamoja tangu siku ya kwanza tukio la ajali viko hapa vikifanya kazi kubwa ya kusaidia kuokoa Tanzania wenzetu na kuopoa miili ambayo ilikuwa imenasa katika kivuko hiki cha MV Nyerere. Lakini baadaye taarifa rasmi ya serikali juu ya zoezi hili iwapo limefikia wapi, basi tutakapoipata na tukiwapata wasemaji wenyewe tutazungumza nao moja kwa moja na kumjulisha mtazamaji na msikilizaji wetu wa TBC pasipo na shaka yoyote. Tumeweka kambi hapa kwenye kijiji cha Buisia kwenye kisiwa cha Ukara kwa ajili yako Mtanzania kukuarifu kila hatua kinachojiri hapa katika msiba huu mkubwa ambao taifa tumelipata kupoteza Watanzania wenzetu walikuwa wakitumia kivuko hiki cha MV Nyerere kutoka upande wa pili kule maeneo ya Bugorora kuja hapa kwenye kisiwa hiki cha Ukara. Enoch Bwigane, tumalizie na swali hili. Nafahamu wewe pamoja na timu nzima inayoongozwa na Alex Magwiza, yuko mwandishi mwingine Reginald Sika, ziko familia za watu ambao wamepoteza wapendwa wao ambao tayari wameshatambua miili hapo. Kama mmefanikiwa kufika kwenye sehemu ambazo kuna misiba ama kuna vilio vya watu ambao wameshatambua miili ya ndugu zao, pengine tupe picha halisi, hali ikoje?